Yo, Wagwan people, naitwa Rooster Kome, aka 19 Hours. Mimi ni producer, mixer, vile vile artist. Yeah. Black Label ndio kampuni ambayo nafanyia kazi as a producer, mixer and artist. Lakini professionally, 2012 ndio nilianza kuwa producer, yani professional. Ilikuwa ni 2012. Lakini as a artist nimeanza ku release ngoma zangu 2017, ilikuwa ni mwezi wa 6. Mwezi wa 6 nilishoot video, mwezi wa 7 niliachia ngoma yangu ambayo inaitwa Only One. Ndio kama artist nilianza kufanya kazi hiyo. Unajua sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji kupitia mawasiliano. Kikubwa nilichofanya ni kaka kama Jiko Man nilimtumia kupa Gota Aile, nikamwambia kwamba nina rhythm yangu na napenda nifanye nitoa Arifas. Kwa hiyo nina beat hii na hii, akasikiliza beat akasema beat nzuri, lakini ningependa kufanya kitu fulani na mimi niongezee umwaza artist pia as a guitarist. Napenda niongezee kitu fulani kwenye rhythm hivyo. Lakini wote mimi na nawapongeza kwa sababu wametusafishia njia, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanatutangaza vizuri sana, kwa sababu tuna vingi vya kujivunia kutoka kwa wao makaka wakubwa, ukimzungumzia kama Jiko Man sana sana. Pia sasa hivi kama producer and mixer nimefanya ngoma nyingi sana, na katika genre ya reggae and dancehall nimeweza kuproduce mikono tofauti tofauti kutoka kwa artist mbalimbali nchi tofauti tofauti. Mfano recently rhythm yangu ya Love and Life nimeweza kuproduce, kumix ni mwenyewe, ambao nimeweza kushirikisha artist wengi sana. Nimeshirikisha artist zaidi ya nchi 5: Jamaica, Kenya, Nigeria, Ghana, ya Zimbabwe, Tanzania, Rwanda, Burundi, ya. Umu artist wapo tofauti tofauti kama wakina Angel Medicato, umeweza kushirikisha katika kazi zangu, wakina Tamale, Chico, Festiman Tanzania, ya Diane Ray, Steve R&B, na watu wengi sana ambao nimeweza kufanya nao kazi katika hiyo rhythm yangu ambayo inaitwa Love Life. Different languages, different colored skin, but we'll only survive if we let love conquer all our differences as one race, as one family. Let us unite.